Pamoja na kujiamini, kujikubali na kuitambua thamani yake kama mwanamke, lakini pia kwake kukubali mwingine kuwa juu yake ni sana kuupiga teke upepo ili uangushe. Na maana dunia ndio imefikia hivi, hawa sasa tumeambiwa umetoka kwenye ubavu wetu, hawa tunatugii sisi tuwaongoze hao. Wewe unamjua madam, wewe unamsikia madam, mtu akubadilika badilika. Na kama mnahisi kwa kumuogopa mwanamke ili uzoee, lazima kwanza wewe ujazoea. Sasa mimi kwa taarifa hiyo naambia, kuanzia leo mimi simuogopi mtu mimi. Usiingie ndani kwangu ukataka kunijia juu, kaongea ongea unavyoweza kuongea. Madam nisamee basi mimi jamani. Basi. Bila shaka furaha yake ni kuwaona wote wakiwa chini yake. Lakini wote walioko chini yake wanatamani sana siku moja wawe juu yake. Madam ameshanipa cheo na heshima na nita mimi best friend. Wewe madam unamwona ni mtu wa kawaida sana yani. Yule ameitwa madam kwa sababu alikuwa anamwaga sana damu mpaka watu wakamfikiria yeye ni vampire. Mimi nimeshamchanganya na mavitu ya Mwanza. Mimi msukuma wewe unanionaje mimi wewe sanga wewe. Mimi nakwambia mjomba ama break dance yao akina nani kina Michael Jackson kwa sababu mnacheza funa. Afu na huko Mike. Ah, madamu. Yani wewe ni kibi wewe. Samahani madamu, unaniambia nikufanye nini tena? Hebu kaleta hizo bili haraka sasa hivi. Ah, bili.